It all began with the claims by Chama Cha Uzalendo party chairman Maur Bwanamaka that denounced former assistant minister of youth affairs and sports Wavinya Ndeti as the party leader. Bwanamaka, while in Mombasa during party delegates meeting, labeled Ndeti and Philipe Sadjah as imposters in the party with no leadership positions, as they allege. Those parties should know that those are not the legitimate owners of Chama Cha Uzalendo, and they are not the legitimate officials as recognized by the registrar of political parties. That's what they should know. So the imposters, number one, is Wavinya Ndeti. Chama chetu hichi, Chama Cha Uzalendo, hakiko NASA, hakiko Jubilee. Wakati tutakapo kurudi tena kuzindua manifesto ya Chama Cha Uzalendo, wanachama wa Chama Cha Uzalendo wa halmashauri kuu kama hivi na zaidi ya hivi, ama mkutano mkuu wa kitaifa, ndio watakao amua mwelekeo wa Chama Cha Uzalendo utakaochukua. But a Chama Cha Uzalendo camp allied to Wavinya has come out gun blazing, terming Bwanamaka's group as rebels of the party. According to Chama Cha Uzalendo Secretary of Youth Affairs Sadjah Philipe, the purporters were chased away after the embezzled party funds. Tuko ready for elections in 2017. Hatutishiki, hatutishu na mtu wowote kwa sababu tunajua tuko kwa sheria. Mtu wowote ambaye anatushuku ama anafikiria kuna uongo wowote pale popote, ofisi ya Registrar of Political Party iko wazi na inaweza confirm kuwa Wavinya Ndeti ndio party leader wa Chama Cha Uzalendo. Ah, watu walikula pesa 2 million shillings ya chama, wakafukuzwa na ADC na wakaenda kotini. The Wavinya led faction now says the three are conducting party affairs illegally.